Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu, Yesu. Mtu ananielewa, maisha yetu yanahitaji mwelekeo wa kiungu ili tufike mahali tunapotakiwa. Hata kama uko kwenye nyakati ngumu, usibaki kwenye kijito. Mwambie Mungu, nipe direction, nipe mwelekeo. Safari hii nilielekea mashariki, sasa naelekea wapi? Inawezekana kuna watu mnatakiwa kuelekea Sarapta, lakini kwa sababu hamjataka kupata mwelekeo wa kiungu kwenda mahali mnakotakiwa kuelekea, mmeng'ang'ana kwenye kijito. Acha kung'ang'ania kijito, nenda kwa Bwana, mwambie Bwana, nataka mwelekeo mpya. Hapa nimepambana, nimechoka, nimepigana, nimechoka. Najua kuna njia kwako ya kunitoa hapa nilipo na kwenda mahali unapotaka. Bwana hatashindwa, Bwana hatashindwa, Bwana hatashindwa. Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana tena. Sema amina. Aya, natamani ujiombee kwa dakika moja tu. Ujiombee ufahamu wako, ujiombee moyo wako, kwamba Mungu, moyo wangu nauleta kwako, nataka nipate yale uliyokusudia jioni ya leo, lisinipite hata moja. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, wewe ndiye Bwana, ninanyenyekea kwako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Rehema zako ziwe juu ya maisha yangu, rehema zako ziwe juu ya maisha yangu, ziwe juu yangu jioni ya leo. Neema yako, neema yako iwe juu yangu jioni ya leo. Ee Bwana, unilehemu, unisamee juu ya uovu unaonitenga mimi na uso wako jioni ya leo. Damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu inioshe, damu ya Yesu inisafishe. Na nyenyekea kwako jioni ya leo. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, niumbie moyo mpya, moyo wenye usikivu mbele za uso wako jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fungua fahamu zangu zipate kuelewa makusudi yako jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vita inayopambana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mawazo yangu jioni ya leo, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote inayopambana na mimi ili nisielewe neno lako jioni ya leo, ewe roho, ewe pepo, kwa jina la Yesu, toka! Achia fahamu zangu, achia masikio yangu, achia fahamu zangu, achia masikio yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Jiombe sasa dakika moja, jiombe, ombea ufahamu wako. Kataa, kataa hiyo roho inaokufanya kusahau kila unachojifunza, ikatae ndani yako. Kemea, kemea, kemea. Hata kama ujikuomba, wewe endelea kutamka kwa jina la Yesu yaliyo makusudi yako, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, ninaomba uwepo wako na nguvu zako vipate kuwafunika watoto wako tena jioni ya leo. E Bwana,
zibua masikio yao ya rohoni wapate kusikia kile ambacho umekikusudia kwenye maisha yao. Ninaomba litume neno lako sawa na mapenzi yako, ifanye madhabahu hii kuwaka moto jioni ya leo. Dhihirisha uwezo wako e Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai, wewe upate kujulikana kwenye maisha ya watu wako walioko hapa e Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Mioyo yao ninaileta kwenye madhabahu yako, nafsi zao e Bwana ninazileta kwenye madhabahu yako. Sema nao, sema nao, sema nao, sema nao, sema nao, sema nao, sema nao e Bwana yale yaliyo mapenzi yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Naomba ukae, naomba ukae sasa. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu iko juu yako ili kukusaidia jioni ya leo tena. Na ni maombi yangu kwa Mungu, ni maombi yangu kwa Mungu kwamba kile atakachokituma kikatue kwenye moyo wako, na kwenye ulimwengu wa roho mambo yaanze kubadilika kuanzia dakika hii. Haleluya. Haleluya. Sio kwa sababu ya haki tulionayo, ila kwa sababu ya neema kubwa aliyoiachilia katika Yesu Kristo, na kwa sababu ya rehema zake nyingi anazoziachilia kwetu, na kwa sababu ya pendo lake la ajabu kwenye maisha yetu. Kwa hilo pendo lake litasababisha yaliyo mapenzi yake kutimia kwako. Somo tunaloendelea nalo, ujue mwelekeo na vikwazo vya mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu katika siku za mwisho. Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bisinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsii na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mala tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Basi tukangoa nanga kutoka Troa, tukafika Samothrak kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Walumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Haleluya. Wale waliokuwepo tangu jana wanakumbuka tunazungumza juu ya mwelekeo. Ujue mwelekeo. Ujue mwelekeo. Amen. Ujue mwelekeo. Kumbe katika maisha ya hapa duniani, ili kufikia hatima ambayo Mungu alitukusudia, lazima tujue ni mwelekeo upi tunatakiwa kwenda. Kwa sababu ndani ya mwelekeo nilikuambia kuna njia. Ndani ya mwelekeo kuna maelekezo. Amen. Na kwa wale ambao tulianza jana, kabla sijafafanua hii Matendo ya Mitume, nilikusomea habari ya Kumbukumbu la Torati sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, nikakwambia andike wa kwanza mpaka wa 37.
Mahali pale anazungumzia wana wa Israel baada ya kuwa wamezunguka kwa siku nyingi mlima Seir. Wanaozunguka tu kwa siku nyingi. Ndipo Mungu akamwambia Musa, mmezunguka kwa siku nyingi inatosha. Ni miaka imeenda inatosha. Sasa geukieni upande wa kaskazini. Maana yake anawapa mwelekeo mpya ili waweze kufika mahali alikowaahidia. Amen. Na nikakwambia Mungu anapokutoa au anapokuokoa hakuokoi ili akuache. Anapokutoa utumwani kuna mahali anataka akupeleke. Amen. Kuna mahali anataka akupeleke. Hakuokoi kwa bahati mbaya. Hakuokoi, hajakuokoa ili akuache tu ukae kiolela olela. No. Anakuokoa akiwa na malengo na mpango na wewe. Na uzuri wake hayo malengo na mpango na wewe alishayaweka hata kabla hujazaliwa. Kwa sababu unazaliwa, kinachobakia ni kuyatimiliza. Kwa mfano, kila mtu hapa kabla hajazaliwa maisha yake yalitakiwa kuishije duniani, Mungu alishayaweka. Na Biblia inasema aliyaweka kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Amen, amen. Kwa hiyo unapokuja kuokoka, yako maisha ambayo Mungu alishakuyaweka. Sasa hayo maisha huwezi kuyapata tu kwamba nayataka sasa yale maisha. Lazima akuonyeshe mwelekeo, akuongoze yeye ili uyafikie maisha ambayo Mungu alikukusudia. Ndio maana mtu anapokataa kuongozwa na Mungu, maana yake anayakataa maisha yake. Narudia tena. Hata kama umeokoka, hata kama ni mtumishi, unapokataa kuongozwa na Mungu, kama shetani ataufumba ufahamu wako, ukao unajiendea endea tu, ukaacha kutafuta kujua namna ya kuongozwa na Mungu aliye hai, uwe na uhakika hatima yako ambayo Mungu alikukusudia duniani hutaweza kuipata, kwa sababu Mungu ndiye anayejua. Kabla hujaja duniani alikujua, na ulipokuja duniani amekuokoa. Na kama hujaokoka, ukiona anakuleta kwenye semina kama hizi, maana yake iko neema juu yako. Anataka akuzae upya. Kwa sababu kuokoka sio dini. Wala sio dini mpya. Unanisikia ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Kuokoka sio dini mpya. Wala sio dhehebu. Sawa? Kuokoka ni maisha mapya ya Mungu yanazaliwa ndani ya mtu. Ni kiumbe kipya kinazaliwa. Haijalishi kiko mahali gani. Ndio maana kuna mahali ambapo watu wanasikia injili kwa njia ya mitandao, kwa njia ya vyombo vya habari. Wako mahali ambapo inawezekana hata dini ya Ukristo haipo, lakini wanasikia injili na wanaokoka, na wanakuwa viumbe vipya, na wanaanza kuishi maisha ya wokovu mahali ambapo hata dhehebu lako halipo. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Kuna nchi ambazo hata dini zenu na madhehebu yetu hayapo. Zipo nchi za namna hiyo, lakini kuna watu Mungu anawaokoa. Na wanazaliwa upya, na wanakuwa. Ndio maana hutaki kujivunia tu kwamba unajua mimi nina dini nzuri. Mimi wokovu sio dini. Wala usije ukasema dini yetu imeokoka. Hakuna hicho kitu. Anaokoka mtu. Ndio maana ili dhehebu lenu lionekane lina Mungu, lazima wawepo watu kwenye hilo dhehebu waliookoka. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini jina la dhehebu tu na kusema unajua sisi ni Wakristo, alafu mkawa hamna Mungu, hamjaokoka, hamjazaliwa kuwa viumbe vipya, nawaambia ukweli, umo ndani mtakuwa waganga wa vienyeji mnaojificha jifichi, na washirikina, na wachawi wadogo wadogo na wakubwa. Mnanielewa ninachosema? Mnakuwa tu chawi. Alafu mmevaa vazi la Ukristo. Kwa nini? Mmejificha huko ndani.
mnaweka kuwa kichaka. Haleluya watu wa Mungu. Kumbe umejificha wewe, umeonaweka haleluya inakuwa kakichaka. Amen, amen. Amen. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima ujue kuna maisha uwezi kuwa nayo ni mpaka umejua mwelekeo ambao Mungu alitaka uwe nao ukiwa duniani. Uwezi kuwa nayo. Mimi nakwambia ukweli. Kuna wakati wengine unasuka, wengine wanafikiri, anasema unajua mimi maisha yangu yamekuwa hivi kwa sababu sikusoma. Anafikiri mtu akisoma basi ana maisha. Mtu anaweza akawa na elimu, akawa na cheo kikubwa, akawa na magari, akawa na nyumba, lakini hana maisha. Bado hamjanielewa nyinyi. Hamjaniambia. Mimi nilipokuwa nasoma na tulipokuwa tunasoma na rafiki zangu wengine, wengi walikuwa wakiamini akisoma anapata maisha. Na watu walifikiri maisha, akipata maisha maana yake ni kupata hela. Unaweza kuwa na hela lakini una makaratasi, huna hela. Kuna watu hawajanielewa. Yaani mtu akikuona kabisa una hesabu nyekundu lakini makaratasi, sio hela. Hauna maisha. Sasa nyie mkiwa huku mnaweza msielewe. Kuna mikoa mingine tunaenda kama ya Dar es Salaam na mikoa mingine, unakutana na watu amekuja amepaki gari yake pale alafu analia. Anawaambia sina maisha. Sina maisha mtumishi. Afu ukimtazama kwa nje utasema Mungu niinue kama huyu, kumbe unatafuta matatizo. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa vizuri ninachoongea? Kila kitu kinatakiwa kianzie na Mungu. Kianze na Mungu. Na hicho ndicho wanadamu wengi duniani wamefeli. Kwa sababu vitu vyao vingi havianzi na nani? Na Mungu. Anakuwa na ndoa haijaanza na Mungu. Anakuwa na duka halijaanza na Mungu. Kila kitu alichonacho hajaanza na Mungu. Ana jina la Ukristo ambao haujaanza na Mungu ndani yake. Kwa unakuta kila kitu hakijaanza na nani? Lazima utakwama. Ndio maana unaona hao wana wa Israeli walipokuwa wamekorofisha walibaki wanazunguka mahali pamoja. Hawana kwa kwenda. Wakabaki wanazunguka tu. Bali pamoja wanazunguka, wanazunguka, wanazunguka. Na Biblia inasema mpaka Mungu anakuja kumwambia Musa, geukeni muende upande wa kaskazini. Lile neno geukeni muende upande wa kaskazini, maana yake alikuwa anawapa new direction, anawapa mwelekeo mpya. Kwamba ili muweze kutoka, msiwe mnazunguka mahali pamoja, ili muende na mimi lazima mgeukie upande huu. Kwa lugha nyingine pale Mungu anawapa muongozo ambao ndani yao, ndani ya huo muongozo kulikuwa na mwelekeo mpya. Na ule mwelekeo ndio uliobadilisha hatua za wana wa Israeli, wakaona sasa wanasogea mbele. Sasa wanaenda mahali ambako Mungu aliwakusudia. Haleluya. Na unisikilize usije ukasahau msisitizo wangu. Ukiwa unaishi hapa duniani kuna hatima Mungu amekukusudia wewe na kizazi chako. Lakini kuna hatima baada ya kuondoka hapa duniani. Ili ufikie hatima ya hapa duniani iliyo njema na baada ya kuondoka hapa duniani, lazima ujifunze kujua mwelekeo sahihi wa maisha yako. Basi mujifunze kujua. Usipo ujua, hutajua cha kufanya. Utaishi ovyo ovyo. Sema ovyo ovyo. Aleluya. Hasa katika mistari niliyosoma, sitaki nirudi sana kule nyuma, kwa sababu nilikuambia kazi ya mwelekeo ni kukuonyesha njia ya kufikia hatima njema ambayo Mungu alikokusudia. Na watu wengi wanakufa wakiwa hawajafikia hatima njema. Kwa sababu unapotembea kwenye mwelekeo ndipo maisha yako yanaanza kubadilika. Haleluya.
unapotembea kwenye njia sahihi maisha yako yanaanza kubadilika, sio tu mwilini lakini yanaanza kubadilika kuanzia rohoni paka mwilini, kwa sababu ndani ya huo mwelekeo kuna miujiza, ndani ya huo mwelekeo kuna nguvu za Mungu, ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna sauti ya Mungu ambayo utakuwa unasikia miongozo ya maisha yako yatakao kufanya uishi kinyume na wengine. Wakati wote mnasali kanisa moja, wengine watakuwa wanaishi kiolela olela, lakini wewe kuna vitu utasema no, hata kama wao, hata kama sio dhambi, lakini kwako havitaruhusiwa kutokana na mwelekeo ambao Mungu amekuonyesha unatakiwa kupita. Haleluya. Hata kama sio dhambi, kuna maeneo hutaweza kukaa, kuna maneno hutazungumza. Haleluya. Kuna watu hata kama unawapenda hawatakuwa marafiki zako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuzuia, kwa kuwa mwelekeo unaotakiwa kwenda hawa watu hawawezi kwenda na wewe. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Na ikifika wakati wa namna hiyo, unasikia watu wanakuambia hatukuelewi siku hizi. Sijui ukoje ukoje wewe mama. Mbona kama sikuelewi, ujue hawawezi kukuelewa. Yesu mwenyewe akueleweka, wewe utaeleweka. Hawawezi kukuelewa. Yaani watakuja kukuelewa wakati wanaona matokeo. Watakapoona matokeo kwenye maisha yako ndipo wanarudi wanasema tunamtaka Mungu uliye naye. Lakini hawajui umetembea stepu ngapi paka umefikia pale. Kuna watu watasema tunataka Mungu ungenisaidia niwe kama fulani, lakini hawajui ametembea stepu ngapi paka amefika pale alipofika. Kwa nini? Mwenzako aliamua kufuata mwelekeo. Ndio maana usitamani tu maisha ya mtu, tamani kujua mwelekeo sahihi wa maisha yako. Kwa kuwa mahali unapopatamani, inawezekana unaweza kufuka na ukawa mbali zaidi ya hapo. Haleluya. Mnanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwelekeo wa maisha yako lazima ujue. Usipoujua ni kosa kubwa sana. Amen, amen. Usipoujua ni kosa. Sasa unisikilize kwa makini. Unisikilize. Katika maandiko tuliyosoma jana, tulikusomea pia kitabu kile cha Yohana 16:13. Anapozungumza juu ya roho wa Bwana atakapokuja, huyo roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Sasa angalia lile neno, atawaongoza. Alafu yeye mwenyewe ndiye atakayewatia. Sasa usije ukafikiri kila mtu ambaye amempokea Roho Mtakatifu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Sio kweli. Sio kweli. Ni yule aliyekubali kwamba niko tayari kufuata kile Roho wa Mungu atakachoniambia. Na unajua hapa nikizungumza kuongozwa na Roho Mtakatifu au kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, kuna mtu hapa mpaka anaona ni kitu cha ajabu. Sasa kinakuwaje cha ajabu kama unaweza kusikia sauti za mapepo? Mbona kwenye ndoto unasikia sauti za mapepo? Na yanakutishia. Na unasema nilimuona bibi, nilimuona bibi. Mbona unawaona kwenye ndoto? Sasa kama unaweza kuona upande mwingine, utashindwaje kuona upande wa pili? Nitakuonyesha mbele kikwazo kinachokufanya uone kama kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kitu kigumu. Utaona mbele ya safari. Wengine, kuna watu hapa Roho Mungu anaukataza kabisa usiwe rafiki na huyo. Unasema ah, ni shida yangu tu nilionayo. Unapuzia. Wenzako hapa akina Paulo, Roho Mtakatifu alipowakataza, angalia kitu alichofanya. Biblia inasema Roho Mtakatifu akawaambia wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bisinia. Maana yake wakaiacha Galatia na Frigia. Wakajaribu, unaelewa maana ya kujaribu? Maana yake hawajui wanako kwenda, lakini wanajua kama tumekosea Roho Mtakatifu atatuonya tu. Atasema msiendelee huko. Kwao wanaendelea. Wakaacha kwenda Galatia wakati wako na upako, wako na neno la Mungu, wameshamuomba Mungu, lakini wamefika mahali wanageuka, hawafanyi chochote. Wakati Biblia inasema walipofika Bithinia,
Wakajaribu kwenda Bithinia, wakajaribu kwenda. Kwa hiyo wanajaribu kwamba ngoja tujaribu kwenda njia hii. Biblia inasema roho, lakini roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Haleluya. Kule juu amewakataza, huku anakojaribu tena kwenda, roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Akamwambia huku siko nako. Ungekuwa ungesema sasa mimi naenda kuchanganyikiwa. Kila mahali ananikataza. Hivi huyu ni roho au sio? Na unakuta mgulokole kabisa anawaza inaishi kawa pepo. Yaani unawazaje pepo bila kumwaza Roho Mtakatifu? Asema huku nako siko. Na leo watu wanapata shida sana. Roho Mtakatifu anahusika, anawapa watu mwelekeo kila kwenye eneo. Mwingine anamuona mtu anafanya biashara ya nyanya, anasema na mimi ngoja nikafanye. Ndani yake Roho Mtakatifu anamkataza, anasema huko sio. Anasema anakukatazaje? Anaweza asikupe ruhusa. Kutokupa ruhusa maana yake anakukosesha amani kabisa ya kile unachokifanya. Anakukosesha nguvu, anaondoa hali ya kupenda kile unachokifanya. Unajikuta hata unapofanya ndani yako unasikia maumivu. Yaani ni kitu kinakupa hela lakini unasikia maumivu makali. Manake roho wa Yesu anakukataza kwa sababu anajua, pamoja na kwamba hicho kitu kitakupa hela, anajua hatari iliyojificha huko. Hautaweza kufika kwenye maisha yako aliyokukusudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Anasema lakini roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Kote huko wanapita. Ungekuwa ni wewe hapa unatembea, ungesema mbona nimetembea mwendo mrefu sana? Mbona miaka inazidi kwenda? Ina maana mimi nitafika lini? Hata kama utachelea, wewe fuata mwelekeo wa Mungu. Kwa sababu saa ukifika mahali usika, Mungu atakuwepo pale. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema wakaendelea, wakafika Misia, wakatemkia Troa. Paulo walipofika hayo maeneo, ndio Biblia inasema Paulo akatokewa na nini? Na maono. Swali langu, kwa nini asitokewe huku mwanzo? Kulikuwa sio mahali sahihi. Kwa nini roho Mungu asimpe maono huku mwanzo? Alikuwa anasubiria afike mahali. Kuna mahali unaweza kumdai Mungu, nipe maono hapa, nataka kuona hapa. Kumbe Mungu hataki akuonyeshe hapo. Hapo ni mahali ambapo anataka akupe tu mwelekeo uendelee kwenda. Kuna mahali ukifika ndipo atakapokuonyesha picha harisi. Haleluya. Unanielewa ninachosema? Hasa wengi fikiria kama wakina Paulo, maana sana kusema narudi nilikotoka. Kumbe ulikuwa umekaribia. Walipokuwa wamefika, walipokuwa wanajaribu kwenda Bithinia, na pale walipotakiwa kufika mahali panaitwa Troa na Misia, palikuwa ni jirani. Kama wangekata tamaa hapa, roho wa Yesu anawanyima ruhusa, inawezekana kabisa haya maono ambayo Paulo anayaona asingeyaona. Haleluya, haleluya. Asingeyaona. Kuna mahali unaweza ukafika ukasimama ukasema ngoja kwanza nipumzike hapa. Wewe unafikiri unapumzika, kumbe unajichelewesha kufikia mahali ambapo Mungu anataka yadhirishe maono. Haleluya. Unafika mahali unasema nimechoka sasa. Kama ni maombi nimeomba sana, kama ni kumcha Mungu, ni kama ni sadaka nimetoa sana. Sasa hapa naona niishie hapa, kwa sababu naona kila ninachofanya hakisogei. Kila nikigusa hiki hakisogei. Kumbe roho wa Yesu anazidi kukukataza, anataka uendelee mbele. Kuna mahali utakapofika atakuletea maono na kukuonyesha picha halisi kwamba wewe ulikuja ili uweze kuelekea mahali fulani na sio huko ulikotaka kwenda. Hasa wale wanaokata tamaa njiani, wale wanaoishia njiani, wale wanaosema tumechoka, wale wanaosema sasa basi, wale wanaoamua kurudi nyuma. Binti anasema ngoja tu nizae, miaka inaenda sasa sijaolewa, ngoja tu nizae niwe na mtoto.
kumbe muujiza wake ulikuwa umekaribia. Yeye anaamua kurudi nyuma na kutengana na maisha ambayo Mungu alimkusudia kuwa nayo. Oh, nataka nikuambie jioni ya leo, unapofika mahali unasikia kuchoka, ujue umekaribia kufika unapotakiwa kwenda. Utakiri kuchoka. Unapofika mahali unaona nguvu zinakuishia, ujitie moyo kwa Bwana. Useme hata kama nguvu zinaisha, acha niendelee mbele kidogo. Lazima uko mbele, kuna maono yangu. Lazima uko mbele, Bwana ataniletea picha. Lazima uko mbele, Bwana atanifanya nione. Haleluya. Unanielewa? Unasema mimi ni wa hivi hivi. Unajua hata mahali nilipo ni pabaya. Unajua nimetoka kwenye familia mbaya. Sikiliza. Ukisha kuokoka wewe sio wa familia mbaya. Wewe ni wa familia ya Yesu Kristo aliye hai. Ukisha kuokoka Biblia inasema you are chosen generation, uzao mteule, taifa takatifu la Bwana. Wewe sio wa ukoo wa kina fulani. Wewe ni wa ukoo wa Yesu Kristo. Ndio maana usijifananishe, usijilinganishe. Hata kama wanakuzalao, usijione wewe ni sawa na wao. Wewe ni wa Yesu Kristo. Wewe ni wa Yesu aliye hai. Na huyo Yesu anajua maisha yako. Anajua unakotakiwa kwenda. Haleluya. Jesus. Hakukata tamaa. Walipofika hapa Misia na Troa, Biblia inasema Paulo akatokewa na maono. Haya maono hajayaona tangu aanze safari. Mtu anasema mtumishi, sijawahi kuona kabisa picha ya maisha yangu tangu nimeokoka. Unatakiwa endelee mbele. Unatakiwa utafute mwelekeo sahihi. Usikubali kukaa mahali hukutakiwa kukaa. Endelea kwenda mbele. Lazima ujitoe kikamilifu kwamba hata nikifa na nife, lakini naendelea mbele. Najua mbele ya safari kuna jambo litatokea. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema wakaona maono. Ndipo anamuona mtu anamuita, anamwambia Paulo, njoo tusaidie huko Makedonia. Makedonia, kumbe safari yao yote wamezunguka na kuzunguka. Kumbe Mungu alikuwa anataka Makedonia. Lakini wamepita kila mahali, roho anawakataza. Unajiuliza wewe Roho Mtakatifu, kwani usingetuambia? Usingetuambia mapema kwamba twende Makedonia? Roho Mtakatifu alikuwa anasubiri aone ninavyofuata mwelekeo wake. Unasema kwa nini Mungu asiachilie baraka saa hizi? Yaani saa hizi tu anibariki na mimi niwe na hivi na hivi na hivi. Roho Mtakatifu anasubiri aone unavyofuata mwelekeo wake. Kuna mahali ukifika maono yake yatakuwa dhahiri kwako. Haleluya. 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 Kwa hiyo lazima ujue mwelekeo. Na atakaye kupa mwelekeo wa kwanza, Roho Mtakatifu. Wa pili, neno la Mungu. Soma Biblia yako, Yeremia 1 mstari wa 4 na 5. Utaona Biblia inasema neno la Bwana linijia na kusema, kabla sijakuumba tumboni kwa mama yako, nalikujua. Na kabla hujatoka katika tumbo, nalikutakasa. Yeremia 1 mstari wa 4 na 5. Anasema nalikutakasa. Alafu anasema nimekufanya wewe Yeremia kuwa nabii wa mataifa. Yeremia amezaliwa kwenye nyumba ya kikuhani. Baba yake alikuwa kuhani, Hilkia. Na yeye analelewa toka kakiwa kadogo, anajua na mimi nitakuwa kuhani. Na mimi nitakuwa kuhani. Na mimi nitakuwa kuhani. Na mimi kwa anaishi kikuhani kuhani. Lakini kumbe Mungu hakumleta awe kuhani, alimleta awe nabii. Tena nabii wa mataifa. Kitu ambacho Yeremia hakuwaza wala hakujua. Na Biblia inasemaje? Inasema akamwambia, nime kabla sijakutoka hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Nimekufanya, sio unajifanya, nimekufanya uwe nani? Nabii wa mataifa. Jamani, kuna namna Mungu amekufanya, ila bahati mbaya wewe haujui. Na kwa sababu haujui, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa hiyo kuna namna kama ungejua, kuna maisha ungeanza sasa hivi kuanza kufuata mwelekeo wa Mungu anaotaka. Ndio maana ni rahisi sana kuishi chini ya ovyo ovyo tu, yani unaishi hivi, unaishi hivi, unajichanganya, unafanya hivi, unaimba kwaya, unafanya mambo haya, una... Kwa nini? Kwa sababu hujui mwelekeo wa maisha yako. Sasa utajuaje mwelekeo? Kwa sababu kumbuka hapa kichwa cha somo, ujue mwelekeo. Utajuaje? Yeremia alikuwa anajua mwelekeo wake ni kuwa kuhani, kumbe ni kuwa nabii. Ndio maana saa nyingine huwa nawaambia watu, wewe unasema mimi leo ni mhubiri, mimi ni mwinjilisti. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Kwa sababu unaweza ukakaa ukaanza kuhubiri ukajiita mwinjilisti, kumbe sio mwelekeo wa maisha. Kwa utafanya kazi kwa taabu na kwa shida na kwa mangaiko na kwa machozi, lakini hakuna thawabu. Kwa sababu uliamua kufanya kile ulichojichagulia. Maana yake uliishi nje ya maisha ambayo Mungu alikukusudia. Utajuaje? Yeremia anasema neno la Bwana lilinijilia na kusema. Maana yake neno ndilo lililompa ufahamu Yeremia, likampa maelekezo, likampa na mwelekeo wa maisha yake. Kwamba Yeremia, usielekee kwenda kuwa kuhani, wewe unatakiwa uelekee kwenda kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akashtuka na akaogopa sana. Bwana, mimi ni mdogo, siwezi. Kwa nini anasema hawezi? Ni kitu hajawahi kuwaza. Yaani wewe unaishi hivyo, yamkini na akili yako inasema haya ndio maisha yangu. Kumbe kuna maisha hujawahi kuyawaza, ambayo Mungu alishayaplani kabla hujazaliwa kwa ajili yako. Na usipoyajua hayo maisha, usipojua mwelekeo wa kukupeleka huko, nataka nikueleze, uwe na uhakika utapata shida sana. Kila kitu unachokifanya utakuwa unabatisha batisha. Unaishi kama umeokoka kabisa, lakini utaishi maisha ambayo unabatisha batisha. Kwa hiyo neno la Mungu, na ndio maana kuna vita kwenye neno la Mungu. Unataka kusoma Biblia huwezi. Kwa nini? Shetani anajua. Sawa, ukisoma Biblia vizuri na utakapokuwa na bidii, ile neno litakuonyesha wewe ni nani, unatakiwa kwenda wapi. Haleluya. Kwa hiyo anakufanya usifanye. Na saa nyingine anaweza hata ukija kwenye semina namna hii, anakufanya saa watu wengine wanafanywa ili wasielewe. Kwa nini wasielewe? Kwa sababu shetani anajua. Mtu akishajua, kwanza ujasiri unaongezeka ndani. Anakuambia hata kama nalala njaa leo, lakini najua ninakokwenda. Kuna maisha anayaona, sio haya mnaomuona nayo. Kwa hiyo hata ukimkuta ukimwambia pole, anakutizama tu. Yaani unampa pole mtu anayejiona mahali anakokwenda. Anaona mambo mazuri kuliko yaliyoko sasa. Anaona anakokwenda. Ndio maana unaona akina Paulo, hata wakati wanapigwa viboko, hata wakati wananyanyasika, Paulo ananyanyasika lakini anaiona taji mbinguni. Ananyanyasika, anaona utukufu wa Mungu juu ya maisha yake. Anafanywa vitu vibaya lakini anaona anakokwenda. Mtu anayeona anakokwenda, I say, hata umseme vibaya ni kama unamwambia songa mbele. Hata ukasimame mbele yake ni kama unamwambia njoo njoo upite, njoo upite. Kwa nini? Anaona anakokwenda. Hawezi kuvunjwa moyo na mazingira. Hawezi kuvunjwa moyo na magonjwa. Wewe unajua, yani mimi ni mgonjwa. Ukiona mtu analialia, unajua mimi ni mgonjwa, maana yake anaona kifo. Mwingine anaumwa lakini anaona uzima mbele yake. Kuna saa nitakuwa mzima, hiki kisukari hakitakuwepo kabisa. Ninajiona kabisa, mbona yale maisha ninayoyaona sio haya? Naona leo ninaumwa lakini ninaona kule mbele nikiwa na nguvu zote. Naona kule mbele miguu yangu ikiwa salama kabisa. Itatokeaje? Bwana anajua. Nitatembea kwenye mwelekeo na Bwana. Saa ya kubadilisha afya yangu ataibadilisha. Hata pasipo nabii kuniombea, yeye anaweza kunibadilisha. Hata nikiwa nimelala chumbani, yeye anaweza kunibadilisha. Hata nikiwa peke yangu nimetegekezwa, yeye anaweza kunibadilisha. Hata kama hakuna mtu anayeniona, yeye anaweza kunibadilisha. Kwa nini? Kwa sababu Bwana atazamae awaonae watu wake.
yake. Anapoamua kufanya jambo, hakuna wa kumzuia. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mwelekeo wa maisha yako. Neno la Mungu, Roho Mtakatifu watakujulisha. Amen. Kumbuka tuko kwenye utangulizi, ujue mwelekeo wa maisha yako na vikwazo vinavyozuia. Amen, amen. Kwa hiyo wewe ni wa maana sana. Mwambie jirani yako, wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana sana. Usijitazame kwa mazingira ulionayo. Kuna namna Mungu anakutizama ni tofauti na unavyojiona. Wewe ni wa maana sana. Unaishi kwa historia ya baba zako na mama zako, lakini nataka nikwambie, wewe una historia nyingine kabisa iliyozaliwa pale Calvary, msalabani. Historia yako sio sawa na ya baba yako na mama yako. Ukiona Mungu anakuita na anakufanya kuwa Mkristo na anakufanya kuwa mwanae, maana yake kuna kizazi anataka kukianzisha kupitia wewe ambacho inawezekana kwenye ukoo wenu hakijawahi kuwepo. Haleluya. Haleluya. Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa mtu wa Mungu? Wafalme wa kwanza sura ya 17. Kuanzia utaandika kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 16. Amen. Mimi nitakusomea mstari wa kwanza mpaka ule wa saba. Mpaka ule wa saba, alafu nitakuja kukusomea tena mstari wa nane. Wa nane mpaka ule wa kumi. Amen. Sasa angalia Biblia inavyosema. Inasema basi Elia, Wafalme wa kwanza mstari wa sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Mimi nakusomea wa kwanza mpaka ule wa sita, wa saba, na nitakusomea na wa nane mpaka wa kumi. Angalia Biblia inavyosema. Basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gilead akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno lako. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wa kurishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani, kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidon, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akurishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Hasa ule mstari wa 16. Mstari wa 15 na 16. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Elia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikilize hapa. Kumbuka tunajifunza juu ya mwelekeo. Sema mwelekeo. Hasa kwenye kipengele hiki ulikuwa ni mwelekeo wa maisha ya Elia juu ya nyakati ngumu. Sema nyakati ngumu. Kuna wakati ambapo Israeli walimwacha Mungu, wakaanza kuabudu miungu mingine. Wivu wa Bwana uliwaka ndani ya mtumishi wake anaitwa Elia. Na Elia akatamka maneno akiwa kwenye upako bila kujali gharama atakazopitia na yeye.
Akasema kama Bwana isivyo, mvua itanyesha katika nchi hata kwa neno langu. Haleluya. Asema miaka hii mvua itanyesha. Kwa hiyo akatamka, yeye mwenyewe kumbuka ni mwanadamu, atataka kula. Mvua isiponyesha atakula nini? Kwa hiyo akatamka kitu ambacho kinakuja kuleta maisha magumu kwenye nchi nzima. Na yeye mwenyewe atapitia maisha magumu. Sasa alipotamka akabaki amekaa. Sasa mvua inyeshi, atafanyeje yeye? Atakula nini? Atakunywa nini? Ni nabii wa Mungu. Akiwa amekaa, Biblia inasema neno la Bwana likanijia na kusema, ondoka uende. Anasema ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki. Umeona hilo neno? Ondoka hapa, geuka uende upande. Maana yake Mungu anampa mwelekeo. Umetamka neno hapa, lakini kuna kitu kibaya kinaenda kutokea kwenye nchi nzima. Sasa ondoka uende upande wa mashariki. Mungu anampa direction ya mahali atakapokuwa salama. Anasema hivi, ondoka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kwa Mungu anamwambia aende akajifiche kwenye kile kijito. Mungu akajua kuna kijito kiko mahali fulani, lakini Elia hakujua. Kama ambavyo wewe unapokuwa kwenye nyakati ngumu hujui msaada uko wapi, lakini Mungu anajua ulipo. Haleluya. Hasa Mungu anampa mwelekeo kwamba toka hapa uende, geuka uende kwenye kijito cha Kerithi ukajifiche huko, kijito kinachokabili Kerithi ukajifiche huko. Anasema ukienda mahali pale, pale ndipo ambapo kunguru atapata kiwanja cha mahali pa kutua. Hapa ulipo kunguru hawezi kutua. Yani wanashangaza. Yani kwa Mungu, kwa nini sinikae tu hapa hapa? Unilete kunguru aje hapa? Hawezi kuja hapa. Kuna mahali ambapo kuna divine connection. Mahali hapo. Haleluya. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akaenda mpaka Kerithi kwenye kile kijito. Biblia inasema kunguru akawa anamletea nyama na mkate, na maji yalikuwepo kwenye kile kijito anakunywa, si ndio? Kwa kunguru analeta nyama asubuhi na mkate. Jioni akiwa amekaa anashangaa kunguru anatoa nyama na mkate na maji yako pembeni. Amekaa tu hapo, maisha yanaendelea. Ungekuwa ungejisikiaje? Haleluya. Jamani, Mungu ni mzuri mwe. Kwa kweli amelizika sana. Ghafla sasa, si siku zikawa nyingi, mvua si haipo, kijito kikakauka. Na kijito kilivyokuwa na kilivyo mambo yalivyokuwa ya ajabu, kijito kilipokauka na kunguru hawaji. Ungekuwa ungesemaje? Unaona sasa, labda sikumsikia Mungu vizuri. Kama ningemsikia vizuri, kinakaukaje kitu ambacho Mungu aliniambia? Kumbe Mungu anaweza akakwambia uende mahali kwa muda. Unaweza ukapokea msaada mahali, ni kwa muda tu. Kuna maelekezo mengine ya pili ambayo yatakusubiria ukiwa hapo mahali, ili uende mahali pengine. Oh my God. Kuna watu wananielewa. Mungu aliniambia fungua duka. Sasa mbona duka limefilisika? Huyu Mungu mimi simuelewi. Mimi nimekuwa nikitoa na zaka, nimekuwa nikifanya na hivi. Hasa leo imekuaje? Mungu sea, nisame. Na Mungu anakucheki. Sasa nyingine Mungu anachekaga sana mbinguni. Anakutizama tu unavyohangaika hangaika. Oh Bwana, labda nimekukosea. Unaanza kukemea mapepo mliopita kwenye kona ya kushoto na kulia, wachawi juu na chini, ninawapiga. Unapiga ndio duka linazidi kufilisika. Jina la Yesu libarikiwe. Nasema wameloga shamba langu. Sasa leo unafunga siku saba, unaanza kwa damu ya Yesu, nachota na arisi, unachukua na arisi unakuja nayo kanisani, navunja arisi, nabomoa hizi madhabahu zilizozofisha shamba langu, nabomoa. Mungu anakucheki tu.
Kijito kimekauka. Inawezekana ni shamba limekauka. Mungu anakuona tu. Sasa Mungu nitaishije mimi? Ulinivusha kwenye wakati mgumu, ukanipa muujiza nikapata shamba. Mbona shamba tena alizai? Mungu anakucheki tu. Unavunja wachawi, unaonewa wachawi wa watu wala hawahusiki kabisa. Mungu anakuchongkuangalia tu. Naonea waganga wa watu wasema nini itakuwa miganga hii. Waganga wote mji mzima napiga, napiga. Mungu anakucheki tu unavyopiga. Kijito kimekauka. Unapiga waganga wote mpaka wana fraud, lakini kijito kimekauka. Haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa unajikuta unajiingiza mpaka kwenye vita ambayo haikukuhusu. Haikukuhusu. Wale tuliosoma kwenye ile Kumbukumbu la Torati, unaona mahali pengine kwenye ile mistari Mungu anawaambia piteni msiwapige, hao ni ndugu zenu. Mpite pembeni, msigombane nao, msitete nao. Kwa Mungu anawazuia wasiingie kwenye vita isiyowahusu. Walipofika mahali anasema hapo sasa pigeni. Ndio wanapiga. Sasa wewe unakunguta. Piga. Piga. Sisemi usipige, lakini unatakuwa angalie. Unaweza kuwa unapiga lakini kijito kimekauka. Haleluya. Unapiga maji hayatoki. Kimekauka. Kumbe ulichotakiwa kutafuta ni mwelekeo. Mungu, ni wewe ulinielekeza nifike hapa. Na nikafika hapa. Sasa hapa nilipofika nimekaa kwa siku nyingi. Nimefanya hii kazi kwa siku nyingi, lakini sasa haizai matunda. Ni maelekeo gani natakiwa niende? Na hizi nyakati tulizo nazo ni ngumu sana Bwana. Ni wapi natakiwa nielekee? Mungu anakuambia sasa hivi sio zamu ya kijito. Sasa hivi nilishaandaa mjane kule Sarepta. Nyoosha njia nenda kule Sarepta. Haleluya. Kuna watu bado wamekaa kwenye kijito, hawajaanza safari ya kwenda Sarepta. Utakufa. Afu tutaimba Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kumbe kumbe ujinga. Wangapi wamenielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Oh, mtumishi niombe milango ifunguke. Uko wapi? Uko Sarepta, uko kwenye kijito. Oh, mtumishi wa Mungu, kila nilichokuwa nafanya, nguo zangu sasa mimi ni fundi, ma watu hawaleti nguo, huko wapi? Kwenye kijito au Sarepta? Oh, mtumishi wa Bwana, nilikuwa ninalima sana, mahindi yanalipa. Sasa hizi mahindi nimekuta tu hayalipi. Huko wapi? Kwenye kijito au Sarepta? Kwa hiyo kama uko kwenye kijito, unahitaji kusema Mungu nipe mwelekeo wa namna ya kutoka hapa ili nisonge Sarepta, mahali ambapo sitalala kwenye nyasi tena, nitalala ndani ya nyumba. Kwenye kijito nilikuwa nalala kwenye nyasi, lakini nakula mikate na kunywa na maji, lakini kwenye Sarepta nitakunywa maji, nitakula mikate na nitalala ndani ya nyumba nikiwa salama. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa? Maisha yetu yanahitaji mwelekeo wa kiungu ili tufike mahali tunakotakiwa. Hata kama uko kwenye nyakati ngumu, usibaki kwenye kijito. Mwambie Mungu, nipe direction, nipe mwelekeo. Safari hii nilielekea mashariki, sasa naelekea wapi? Inawezekana kuna watu mnatakiwa kuelekea Sarepta, lakini kwa sababu hamjataka kupata mwelekeo wa kiungu kwenda mahali mnakotakiwa kuelekea, mmeng'ang'ana kwenye kijito. Acha kung'ang'ania kijito. Nenda kwa Bwana, mwambie Bwana, nataka mwelekeo mpya. Hapa nimepambana, nimechoka. Nimepigana, nimechoka. Najua kuna njia kwako ya kunitoa hapa nilipo na kwenda mahali unapotaka. Bwana hatashindwa. Bwana hatashindwa. Bwana hatashindwa. Simama kwa miguu yako. Karabasi. Wangapi wamenielewa jioni ya leo? Nasema Bwana hawezi kushindwa. Hawezi kushindwa. Unasema ndugu zangu waliokuwa wananisaidia wamekufa ghafla. Kilikuwa ni kijito, kijito hicho. Kilikuwa ni kijito kimekauka.
Unasema mume wangu aliyekuwa nani, aliyekuwa naye hayupo duniani, mambo yamevurugika, ilikuwa ni kijito kimekauka. Bwana bado anao mwelekeo wa kukupeleka mahali anakotaka uende. Ndio maana usikate tamaa wala usivunjike moyo. Shetani anajua ukifahamu hii siri ya kufuata mwelekeo wa Mungu mahali anataka uende, na kwambia hautakuwa manjiani. Wakati wa nyakati ngumu bado utaona njia mahali kwa kwenda. Wakati watu wengine wanababaika, wakati dunia inapoteza direction, wakati dunia inapoteza mwelekeo, wakati dunia inalialia, wakati dunia inaomboleza, wewe utajua mahali pa kupita, utajua mahali pa kujificha, utajua mahali pa kukaa. Wakati watu wanatabiri ufe, lakini wewe utajua mahali kwa kwenda, kwa kuwa unaye Bwana akupaye mwelekeo. Wakati watu wanajua unaishia mahali, kumbe ndio mwanzo wako unaanza wa kwenda na Bwana. Hata nyakati ngumu zitakapoisha, bado Bwana atakuwa pamoja na wewe. Ndio maana ukiokoka usiogope. Dunia inaogopa corona, lakini wewe unaye Bwana anayeweza kukupa mwelekeo wa kupita, anayeweza kukupa mwelekeo wa kwenda. Ndio maana nasema jioni ya leo ya kwamba usiogope. Kijito kikikauka, kuna mahali utaenda. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako juu, ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Kuna kitu Roho Mtakatifu atafanya ndani ya moyo wako dakika hii. Na kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya kwenye ulimwengu wa roho. Na mapepo yaliyokuwa yanafikiri yanaweza kukukatisha tamaa, kuna shujaa anazaliwa jioni ya leo. Kuna mtu anapokea mwelekeo mpya kuanzia sasa. Kuna mtu anapokea imani ambayo kabla ya kuja hapa hakuwa nayo. Anaondoka akiwa na imani mpya kabisa. Na ulimwengu wa roho unajua kwamba kuna mambo yanapinduliwa dakika hii. Na sekunde chache zijazo kuna watu wanaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, na mioyo yao inapokea tumaini jipya. Wako watu watakuwa na nguvu ya kuruka juu kama tai. Wako watu ambao wataipuliwa mahali ambapo walikuwa wamekandamizwa, mahali ambapo walikuwa wamekandamizwa na kushikiliwa, kwa sababu hii ni saa ya roho wa Bwana. Rimandarabasi. Fuatana na mimi maombi haya. Roho wa Bwana yuko hapa ukusaidia. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako jioni ya leo. Nimeona nilivyo na nilivyopungukiwa na nilivyokwama na nilivyofarakana na njia yako. Ee Bwana, jioni ya leo nainua mikono yangu ishara ya kusalenda na kunyenyekea kwako, na kukiri kabisa kwamba hayupo Mungu mwingine isipokuwa wewe anayeweza kunisaidia, anayeweza kunitoa mahali nilipokwama na mahali niliposhikiliwa. Ee Bwana, unisamehe jioni ya leo mahali popote ambapo nilikata tamaa ya kuendelea mbele, na maumivu nilionayo yaliyosababisha nikanena vibaya mbele ya macho yako. Unilehemu ee Bwana, niliponungunika na kuongea vibaya kuhusu wewe, maneno hayo yalisikiwa, yalifika kwenye kiti cha enzi, yakawa mabaya, yakakukasirisha. Jioni ya leo ninarudi kwako kwa unyenyekevu. Bwana, unisamehe kabisa, ninarejea kwako. Unisamehe Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu tena, inua moyo wangu, inua nafsi yangu iliyoinama, inua nafsi yangu iliyokata tamaa, iponye nafsi yangu iliyojaa uchungu, iliyobeba mzigo, utue mzigo wangu. Ee Bwana, ninakuja kwako, unitue mzigo wangu jioni ya leo,
kwa damu ya Yesu, hali ya kukata tamaa na hali ya uchungu ipate kuondoka kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu, kuanzia sasa. Bwana, uruhusu mkono wako upate kunitoa kwenye kila kifungo kilichokamata maisha yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kukata tamaa, toka, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho ili kunizofisha na kuharibu maisha yangu, jioni ya leo ninaiamuru hiyo nguvu kuachia maisha yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sasa unaenda kujiombea. Mwambie Bwana akutoe hapo na akupe mwelekeo mpya wa kwenda mahali alikokusudia. Na mimi nitakapokuwa naomba hapa, ile roho ya uchungu na kukata tamaa na mapepo yanayopambana na wewe kwenye ulimwengu wa roho ili kukusofisha, yanaenda kuachia, sio kesho, jioni ya leo, jioni ya leo. Ulimwengu wa roho unapinduliwa, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kuna vitu vinaachia kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakuomba Bwana, ponya maisha ya watu wako hawa walioko kwenye semina hii na wanaotufuatilia, ewe Bwana, kwa njia ya mtandao na mahali popote, katika jina la Yesu Kristo, uwape mwelekeo mpya kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Hayo mapepo na nguvu za Kristo zilizosababisha hali ya uchungu na kukata tamaa kwenye maisha yao, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, toweka njia, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Roho ya uchungu, roho ya uchungu na kukata tamaa, kuanzia sasa, achia nafsi hii, achia moyo huu, achia mwili huu, achia maisha ya watu hawa, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana, yaponye maisha yako, ninaamuru kila nguvu ya uharibifu kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yayuka, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Haya, roho ya mateso, roho ya kukata tamaa, toweka, achia maisha, achia maisha, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Haya, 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 damu ya Yesu, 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 na kuweka huru. Ninapaswa kila roho ya uchungu, ninaipaswa ndani yako, ninaipaswa ndani yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, pokea ukombozi wa nafsi yako, pokea ukombozi wa nafsi yako, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafsi yako, damu ya Yesu kutakaswa, damu ya Yesu kuweka huru, damu ya Yesu kuweka huru, kona basi ya sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Kwa damu Yesu. Kwa damu Yesu. Kwa damu Yesu. Kwa damu Yesu aliye hai. Bwana ajilie ukombozi ndani yako. Damu Yesu. Damu Yesu uishi. Damu Yesu uishi maisha yako. Kwa sio sasa aliyoyote ndani yako. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Fuguka ndani yako. Kwa damu ya Yesu. Fuguka. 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 Bwana kuweke huru. Bwana kuweke huru. Bwana kuweke huru maisha yako. Kwa sasa. Kwa sasa. Kwa sasa. Kwa sasa. Damu ya Yesu ikomboe maisha yako. Kuanzia sasa, aya, roho ya uchungu, roho ya kukata tamaa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Fumuka kwenye maisha yako, fumuka sasa, fumuka sasa. Fumuka sasa, fumuka sasa, fumuka sasa, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana tujaze, roho wa Bwana uishi maisha yako. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu. Haya, pokea, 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 pokea ukombozi wa nafsi yako. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Bwana anarejesha mali ndani yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akufufushe. Bwana akufufushe sasa. Haya, roho. Roho ya kukata tamaa. Mapepo. Mizimu. Kwa jina la Yesu. Achia sasa, achia sasa. Achia sasa, achia sasa. Achia sasa, achia sasa. Achia sasa. Sasa, sasa, sasa. Sasa, sasa, sasa. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Chukua kati ya Mungu Yesu. Choka ndani yako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninapasua kila mshipa, ninavunja roho ya kukata tamaa. Mapepo, neema juu yao. Nguvu zako ziende pamoja nao nyumbani. Roho Mtakatifu uwe juu yao, kuwasaidia na kuwatetea watu wako hawa. Ingilia kwenye familia zao. Ingilia kwenye maisha yao, ee Bwana. Ninawatuma malaika waende nao katika jina la Yesu aliye hai. Ponya maisha yao ya kiroho, ponya maisha yao ya kifamilia katika jina la Yesu aliye hai. Baraka zako ziwe juu yao. Ninawatabiria neema na ushindi kwenye maisha yao kuanzia sasa na jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana, hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa.